Kila siku mnatuharibia stima, kwa hivyo mnataka tukae aje? Hii mnatuzoea vibaya sana. Kila wakati mnatukatia stima, kwani nyinyi mnatokanga nyinyi mnataka tukae aje? Mnataka tukae aje? Waende waunganishe. Tokeni mwende muunganishe stima bwana. Shuka mwende muunganishe stima. Wewe washuke waende waunganishe. Waunganishe ndio watoke hapa. Wewe unganisheni stima ndio mtoke hapa. Wewe ngoja kivitu. Kivitu. Wacha waje mwanga waunganishe kwa stima. Mtuzoea ujinga nyinyi. Hapana, wacha. Weka mawe, weka mawe. Ngoja wacha, lazima waunganishe kwanza. Mtuzoea ujinga nyinyi. Come on.